like, you know, start coming and saying, yimbe. Ngidita na Jesu, hallelujah. Ndiro kumira maimfidisi kudemo vauye kuzonamata ata kupa kuna mai. Makati anu mani sauye babilipini mesha makatika chika ufasalini chika kumodoe nona matama ya mchiko ilokoka zemi mwecha akabati mzita na jesuwe na zariti wana mzariti chukuli kichivani itfaiva na mimi shakamaka makatika apakwa mwini mwani mwini na shakamaka nyasha peguwa na zimu kukira mkatima upeni wiku. My door and Africa. As we are giving hand to you, we pray for financial breakthrough in Oshanisa in our lives, in the mighty name of Jesus. And we pray, Baba, you are the one who is to my woman and the Shokore, the cookies and the one who is the one who is the one who is Shinurina ishukure, rishanke mkatimu upimu wenu. Eza na Jesu, kutimu kwa fadzani. Umbole la itikuchu na mechimu. Wamulani shukuru za kutusha mshavu shiendeke. Mwana itile, zitare kuruguzu. Zitare na Jesu. Yes, we are greatest of Babuna Mai, Chimbiru. Yesu bezisekelo sakiwe. Yesu bezisekelo sama osore kanye lama profeti sakiwe china. Oh.
And we also have another Obama name to the assembly, who's none other than Pastor Manasa. Take all the glory, all the glory, Almighty God. Take all the glory, all the glory, all the glory. It takes a hunger, it takes a dream.
Sorrow.